Mwenyezi Mungu anatenda kila siku mambo mazuri. Uongee kwa sauti kubwa sana ndio akusikie. Si. Amezaliwa ana tatizo la kusikia. Hey, mimi nataka mtoto, wewe unaleta midoli. Sasa hii midoli kaa nayo wewe. Basi mwanangu. Hata kama una ugonjwa wa kusikia. Usiona payuka payuka hivyo. Hele nitakuua mimi nitakuumiza wewe mtoto wewe. Ona hili nalo. Nini? Yule msichana pale. Ni nani? Wewe na yeye. Amna tofauti. Unaniita mimi mkosi Ben. Tena ni mkosi mkubwa sana. Na ndio maana kumbe ta familia yako ilikutenga wewe. Usikagosi tu cha kuokotwa. Baba yako, hebu achana na mimi. Wewe ni mtoto wangu mkubwa. Lakini ni mjinga sana. Sana kama umemuokota kiziwi nje huko kamleta ndani ya nyumba. Kumbe kiziwi. Huyu akipelekwa hospitali akichomwa sindano atakufa. Hata kama ni machawi, mwanamke anakuwa na akili nyingi kuliko yeye. Baba bwana. Let's come ningekuwa na uwezo wa kuchagua. Nani aondoke wa kwanza duniani hapa? Basi ningesema wewe badala ya mama.